juro para semeni ambashi ngamlelo wana mlelo wana ungali ulezi mtume sala sallama ngurambi ukana fa idha ana au kama qala fi bab al janna hamba gani harumum langu wa mbibu na nukwa njia kabati uto subuta mtani kwa nzwa tende ya mtume kwa tende mtume no ya mwende kwa nzadara ya nzwa tende mtume mtume hamba faida bimraati ntuzahimuni vwa mtumama hani sereta atahani vire atahani vire zadara ya mngu ya mnikazo kwa mtukufu mngu ya mnika hende hata tegelezwa karibu na mngu wa vire subhanallah iladhi atahavire mbele hende. Ewendo. Ana mraatun matali. Mata zauji. Mide mtu mama mrumangu ya hafa ya nranti za wana. Mrumangu ya nranti ya nranti za wana. Tisubiri ya noa na watu jojo nrenge wana umema bogo sinike. Shata mando uleza mwangalo wana ni walele. Ni walele na malezi na dini na tabia. Uamro umema muhanzo haa ulezi. Ngojo shinda mwangalo wana wana. Ujo wangalia, haungo nanzo mini ujulele na mujibiwe. O wanako nanzo uwe matso wangalia. Ah, tawa. Shamju wangalia, mju hulia. Tawa. Do wana, do lezi. Ah, wanaume waja muhanzo ni hulon. Ngo nanzo kami mwanamisha ujiso mzadze ujiso deli mama undrenge. Ah, muhanzo we. Yo wana, ujo wanza jami. Utso wavama jami. Ngojo wanakawanu wa haho. Ngojo na kawanu wa haho, ngojo na kawanu wana wa mruaji utikani haja nao. Ikawa leweti haja, wavuruba ngeti haja, ikawa jahoda honiti haja, ikakwa jaja ti haja, minu ingo uonze ti haja, haukawe tinde wa wazaya. Izo ngojo kawuja akarathi ntuhuta. Shanga muhanzo, ya mahabaya wonga miyaronti. Gamiya degaje mahabaya, wane amuriyo ni henti. Amjo huangalia zihansi hizo au kamimeza hango muhimu ndo wana. O wanangojo angalia. O wanangojo wabama. Ya wanangojo wanza hamadami. Yodo muhimu. Mzadze wola. Yonde za mtu ya mbevoni. Ya tengelezwa huso ni yanzo ya vire mtu. Okay, hamahe haka hanzali ndo wana. Umrume ya mrantizo wana. Ndo wana ngamulelo. Allahu akbar. Ya mrume wanzo ya je. Ala handa ni doana. Hei ni mrumme uchu. Ala doana. Fundi naribezele nzatu eseleze minuiti. Nariba kisha na dakika nchashi na singa sina nrongo mili karna ujua redepansi. Nga mjo harimwele suala la vili la husu suratul maida. Nga mjo harimweza husu suratul maida. Yesuruwa hilu. Ima naiparo wa suratul maida. Njo uruha yabo, nijo harumwe mna polomiki ya njia jana, wanro erdara swa tungo ni parana unira mesaji na unitina maharshiki na fejo, ilifundi ya jo urungowa, mjo reponde mna suada uo vitfetru wa menu iti basi. Yewa mjo mreponde basi na uonge muhimu, ya mna polomiki ya njia uwa ni regle, shantina ka uregle, hamanda anyina mna mka uregle, nga mjo iregle, anreglaji, ya mbao traduiri ya ziyo. Ayo ndaibitse na dirias yore glajandir. Fundi na ribezere ndele e parti ya beli. Abor sarele wahula rakaya. Mengo ni mweze sekreza he Ramadan. Ya uka mwezi mgude joka uhulibaza njema. Ya huanda liyazo ya jia hufura hishembe vod. Rimweleza nize harufu zontanu za he Ramadan. Nize harufu za baliwa nize sekreza he Ramadan. Ya wabasa na rjibu shirie son tipi ya kheri. Haina mriya fungetu muna jibu shirie. Ya jijili ya uzaden. Ne ulo mwade utujo ufunga shangu shendo hato waye midi. Ya jibu shirie za kheri. Ya jendele ya uzadeni. Ne haina mrubo kao nge mwade shaye ekaha. Yetu mwihi sangu jwe liba na jendele ya uzadeni. Na mjifereshe ye, rejifereshe. Felicitasyon na mjitineje ya mwespesial, mjifereshe ye, rejifereshe. Borlo na mora shindara fungetum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nga mjwa harumwana suala la bili wakoka na urenga dakika zinji eshelo wakati. Nja ujwa harumwana la mwisu. Ndemana suratu al-maida ya mbo suratu al-maida sura ya meza. Yesa barindi ya mbo sura ya meza. Yesa jirindi. Remikamna kiswa vitfi haraka. Ili rujo unja hunu tene partili. Ntwe shele ya. Mengwe ni mweze sekereza suratu al-maida tena. Ye Ramadhan ingi ya Buhari. Yewa ye Ramadhan ingi ya Buhari tena. Ye sura a. Sura ya meza, yetumu ya Ramadhan ingi ya Buhari tena rumaze sekreza he sura ya kaukazwa maida, meza.
iRamadhani inorifunga ungeyo boharitse je Mwenyezi Mungu leso harimwe Qur'ani harimwe sura ya mbao suratul Maida harimwe page ya mwisho ikausomwe sura wasulie dernière page ndiye page ya mwisho ye page ya mwisho zambaje wa idh qala alhawariyuna ya Isa ibn Maryam هل يستطيع ربك أن ينزل هل يستطيع أن ينزل ربك يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء دوقت محوارين دولا ونبو لزيبول سي لزيبول يانو ما بيندونو لزيبول تدانو لزيبول ينو شليكا تنباناي يانو تدوان بادي ما تدوان بادي لزيبول تي لزيبول ينو شليكا تنباناي وهم بادي ما بوت لزيبوت هي شبالا تدوان تنبان لزيبول Mni sabeshi. Ah, tileze pole ani leze pote. Hey, wala tidiwaze shile. Leze pote. Na wala leze pote. Yani, na wala wana ziyo ni wambu hawarina. Na wana ziyo ni wumtume. Nisa wamani. Wambu ule pote. Chavala tamba leze pole. Na wala le pole yao. Na zinja. Tidiwaze. Na. Hama. Bufumeza wanele. Hama jana tika tidiwaza. Tika nzani tahaye moya uzaya. Nja iparisa shifaranza. Wangu tibiri shifaranza. Namna ilimwe lewa ukana. Yani quand la femme elle a sortir le bébé en bas au quartier ça y est moi ya uzaya shifaranza ta wetwani keja capture tisanan ça y est moi hata ibana uzaya shifaranza bala uzaya tanja hunda bangutsibiri namna bokonga mjele aizo tileze pon insha leze pot himwele fundina rendele wamwambie mtume Isa ukan yemnyezi mungu wahao ngutyo shinda ya dzubi semeza meza ileombi nguni dzube la tabu Ibaliye shahula, rejerido hula. shahula, shilombi nguni, imalaika wabaliye jawo, riwande mezawa ya baliwe zubao, rejeri haliwa, rile. Ile kuna suratu lmaida. Hali yastati urobuka, aniunazila alaina maidatan minasana. Je, ye mnyezi mungu, subhanu wa nazim. Hali yastati urobuka, aniunazila alaina maidatan minasana. Alhawariyun wawuzisawu mtume isoka. Ye mungu wa hao. Ngujo shinda. Yaridzubisi ze shahula. Shijula hombi nguni. Harima meza la tabibali wa hije. Vake mtume isa hawambi ya wala. Kala takullah. Habana mremyezi mungu. Mtu uzisendongo jizo. Mtikesawa na watu amin. Mtikesawa na makafiru watu amin. Nye imam ni amini. Mwamba muamini. Mungu nga nyue isla. Izin dasi biti nasi. Itakullah. Nkuntum mu'min. Namramia zimga kamu amini mungu. Mtidu uzisa masuala manda yao. Baze kaumu zabira wa uzisa masuala madziwa manda yao. Waerewaze mirakli kwa ja amini wangamizi. Ya kaumu thamudu wangamizi weja. Aizo mtumeisa hawa nasuwa wanikakoso ka mtidu uzisa nongo jizo. Baze kaumu zabira wa lodemanda nongo jizo. Nungu hawa nikazo. Waradi wakufuru mungu hawa irabaya. Wala wangu ya hawari. Ina wambia mtumeisa wakangaranzao. Takuru lana lida li awali na akhiri. Ika ye hili na feti na msomo. Kabati mru ujo kufuru. Ngejure njezize imani. Eka riwono zenongo izo zija. Riwono emeza. Hili matu hatu ilatabu ilombi nguliba la shahula. Ritanganyo wanru wa mji. Nenti kamili. Rejeri jaze nezefami rile. Nenti kamili. Sindasi leze potisisi. Masala ni hawarei na rilo duzu. No. Kulu nasi. Ngari parao ya nsi kamili, imagine. Yidzube faransa, ye faransa kamili paro ije ile meza yu. Yuti nungu nyangu yu, meza. Yanzo yi lisensi ya kamili. Yoketu lisawanu wa demande. Habata kunu lana aida li awalina wa akhirina. Inunge yu ike example. Yilise ya nsi kamili. Yago eni mrungu balo wanru wa sheno wana nefami rijerija za rimatere shiwanza. Rile wala wahima wado lindari rikura rejuhi. Aba wanjie wale wajue wano wadungo anyabotera emeza idzube rijerija za. Ribalo wana rile rikura rejuhi wahima wado nji amrano virani. Amrato doja balawe hila werohata yentika mili rile rikura ikaitarehi. Ikaye exemplary, ikaye mfano, ikaye yani historic, harimwe dunia hato waja waduisha historic. Mtumeisa hawono wale wanu tujuru, hama mwa tungo mwiza tujuru. Mtumeisa wambia, sumu thalathina yaumen. Allahu Akbar.
Mtumisa ena mfunge tumu ya Ramadhani 30 jours. Namfunge 30 jours. Namfunge 30 jours. Ehonda kuna ndao. Si wandu rahuwezi isa. Ukangara nzo mirakili wa zumbi meza. Ngorambiori funge mtume ngomiraru. Mtumisa amba haukeni mri ya funge tumu. Yeka satimizi. Mgu yetu mneka izo ya demand. Yeka mjamanga mwanzo ni demande wa zumbi mnongozi lo mbinguni. Ena mfunge tumu. Ele nja u demande baze mbingu piyanga zi jombulu wa zi mnongozi zumbi. Na mwangane bahati tiyo tena. Uf. Gamwendeleweza he sura ragaleza he sura tulmaida meza. Na mwangane Ramadhani kwenja muhari yabo. Uka hata mtumeisa mwambiwe kaumwe. Na mfunge Ramadhani. 30 juru. Zabarindi. Ili nja u demande zi mwanzo mhundre. Wakati yonga rjoherewa. Mjozi demande mgungu jozi beya. Alafungo mbore fagi. Na mfunge Ramadhani ranzi. Allahu akbar. Badi Ramadhani ilu njitikofo. Ewa. Wanuza kaumu zavi razilo funge tumu ya Ramadhani. Silesi basi. Silesi basi. Nyezi mungambari mwakurani. Ya iwa lathina manu kutiba alaikum usiyam. Kama kutiba ala lathina minu kabliko. Allahu akbar. Yenyi wanruma amini mnyezi mungu. Mfarudhishi wa yetumu ya Ramadhani mdofunga kama kutiba amiladhimi kabili hamadi namna watu wazira wafarudhishi wa wabilige wabilige wa mdofunga yetumu hezo mtumeisa wambie kanga mwanzo nrongo za kabuli dua idirekti na mwanzo ni wambie mungu wapa hawa je kabuli dua idirekti ya mirakli zilombi nguni ena mfunga yetumu ya 30 juru ya Ramadhani walamba kabati tabu ngarjo funga. No yabehe mirjuza iyo, yabehe yemeza iyo, yelatabu ya moshi arabu maida. Yani maida, latabu. Maida, latabu. Fundi beza wanesheleza minuitu juri nikara po sehem nastu ya so. Sama mnju, latabu. Subhanallah ilazihim. Leze pot. Na wanuambu leze pot. Shatikatiduwa tisamba leze pot. Na bada leze pot liyo na hulu. Leze pot. Wa idh qala la hawariyu na wanomboleze poti wani. Leze poti yani, leze poti. Yani e poti. Poti poti yani. En poti, de poti, tura poti. Umuhimu, ere tanganya le, leze poti. Na, na wanomboleze poti. Ili, wafungu ya tumu 30 juru. Wawasawatimize tumu, wajo hamchuma isa. Ya isa, resaratimize tumu. Abi ya mungu arjubisize meza. Vahe mnyezi mungu, ngurambiyo harumu ya Qur'an. Mtume isa, haombo mnyezi mungu ya Rab. Mwanzo ujubi semeza ya latabu yu ibane shahula ijube. Mnyezi mungu amba, inni munaziluha alaikum, fama yakfuru bat. Nga mjubiso ye meza iyo, nisishukisha meza iyo, ngebalwe shahula shije. Sha fama yakfuru bat, ejo kufuru. Ejo kufuwa. Gamjo mnika athabu. Njaparu athibu. Ekamono mujuza hu. Kamjashtoe. Mwamba samina watuala. Warudi mruya hu hakufuru tena. Basinga mjo mnika ni athabu. Nisina wiparu inika mwanadamu ya athabu. Nziru mjo mnika li. Mnyezi mgu hato waze amre malaika wabalia ila latabu na ila meza. Ne problem waniki wa kondisyo tena. Hindi. Mrungu ulo ya kure kutina ruhusa ya ubalambendu wenza hoda honi wende waye. Eka mzifanya, nga mjordi mzubi sizi watena. Mdo hula, kamna ufanya hazi, kamna do lima, kamna do piga, nga mjordi rewa haina usiku meza ze lombi nguni mweja mwahila. Ya kondisi yo, ejoja abo usiku wa mwando mle, mwati balimbabu ya wendo da honi, Omra bangu yeho. Yende kondisyo. Sha wala wanru banu Israela. Kwa jashinda yestu ya siyo. Iyo. Wa, wale watoma boshoni. Yadisi ya mbilo wakubasi kamuna heruwa tena. Yadisi. Kwa jashinda. Wafu. Yedu buje. Saba mnusha. Sha kwa jashinda. Warono mna hendu mrabali. Ujato wakomori hadisi yoga wakomori wakowani yo. Ikawala likuwa vahanu uokuwa jihula za hisa mpaka wa watemba viposhole. Wanguwa ungu wawo.
Memu wadadi kwa da honi mwandu wande wapige shakula shawandu. Wananga wadua, ngabu maulida, ngabu jau. Da honi mwandu wandu wapishe wandu. Wokuwa jiwa halaza hisa. Wabada na mavake, wabada na zirumba. Ngwando wa hali, waridua wajewa lisu hao, walisuwa. Akwanga wako kwa pia hata bahindu. Na bala wandu madadze wala likuwa da honi mwandu. Nunga sina wajeni duwa ruloda honi. Vala basi, vala wadadze majira ni wala. Vala hoda honi hula kwa na ufuza mro, kwa na upiha mbahindu. Wala haina mrunguju habali ya ipanye la landrini na mabakuli, na mabakuli. Yebano, waje wa hale mabakuli, wa he. Foot! Foot! Lemla elembalia, awe. Ilia lemla, encore lembalia avec le mabakuli, yani lemla avec lemla, ele mabakuli, watu kufaito, izogam... Izoka mzijuwa mzijuwa mbukana. Hai mbatujuwa mbio kabadi wa wa. Yo hata sisi wa kumoro nruungu wawo. Maspesi yani. Wamenye hadisi. Wamenye lao wanre hadisi. Nga woko kwa jashinda wa subiri. Wali waridi wa balia wamenye. Na balejwa kwa wado zubi sisu haina usiku. Wanruwe hila. Kwa jajodo pia. Kwa jodo fanya hazi. Kwa jodo hula basa. Usiku meza meza. Shawala wa kwa jashinda wa zingara ye kondisha. Izo. Mratu jamba kade banu Israel ba shanga wa kumori wako uzifanya. Timuza sefrose parunambe kaizo kwa la unrabo. Haukango jo Paris hata i problem. Yungundi haukabala mro la lika di personi. Bahi wala wajeni isho wajoka hula sho hundi hande di pusa. Shabale 90% wala wala likuwa waje wapige wasawa shirikish. Zabarindi haukabala wala wapiga ungo chondo wapiga nyungu ya hao wali. Eka mungu la likuwa wajeni shirini. Basabu nganza wala wajoka uja wapige. Mru ya totalize hama mrungu laliko juja na maajuja. Yani apari. Hili na mna zihabari zilu wa basa homirani. Marseille, Paris, Bordeaux. Ayo na zilu kwa ziliyo. Marseille, Bordeaux, Lyon, Nîmes, Besançon, Dahubini. Demijia na mna iliyo ze. Demijia na mna iliyo. Nganzao, yani uprepare shahula shajuja na maajuja. Uhensi wala utoka uja wapie. Alafu parapare normali ya huwa jeni wala liku wajuka ni mwana ledala. Waka wala mdo toka ule mna kombeja shawala wapi hao. Wala otoka majuja na majuja. Haukazi sahani na makuveti na mapanye na tijije. Wajabala watende wapihasha hao ranzi wali. Watende wapandrovi wali na matrovi wali. Wala mdo wapi wamilu wajapisho wajeni. Shangu watende wawo ania. Upishe mjeni wajirende wando wajeni. Vupuru kuzine, vupuru kuzinyele wajeni, no, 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 nule mkuzinyele le, nule mbala, nule kuzinyele ventre nu, nule kuzinyele ventre nu, mkana baraka, mbone samru na vone, ya foto ambika, mbone samru na vone, wapi hazentibe wali, wanrofi wali na jawa, wajapi kema humbia maele. Wala raha kwa tuwa washa, wala watendewa nisa mabakuli, wadu anzanga lopani, bakuli tali lagula, hili, ladia mzazandovi, hila mzazandovi, mzazandovi, basi ya saya, ye maele ya saya, katreve mpursa ya saya, nishizi wa hula, le mbone sa wandu, ilfo le mbona ava, mbone sa watu, lazima avone rangu, le wajeni wakure, no, ilfo le mpishi ya wajeni, nu le mpishi ya wajeni, le mkura, avant la wala la kote food la reza chele zwa ba 10 minutes magazine dao na balanga wana mna suala wanzo bezo mtimisa 10 minutes de jaisa mdo nisani aizo wana banu israila esha ila meza idzu wani kwa condition chama skill kwa naka istahila condition ewa kwa naka ustahila condition ah kwa naka ushinda wa rendeje anafesha hula shibaliwa subhanallah. Ye malaika wabaliye meza walo mbinguni. Ye dunia yunjili wa harima ye tera. Rawa zazira. Wahimi pia wawona ye meza ibalua ngeja. De malaika idaika Jibrilu alayhi salam. Wanu kwa tuwa ne daika. Sha. Ula daika Jibrilu na daika wazingare meza wa ibalangu wa zuba. Ye ibaliye. Nga wamba ibalia nyama. Na mkati. Na mikati. Nga wamba ibalia mfi na mikati. Meza nzima. Meza nzima. Gejo kauli science kamili. Kili miracle. Bofu. Meza nzima. Yoti meza mku ijoka uhalua hula tahula. Yo meza normal. Ye mikate kaminga set. Mikate mfukare. Set pe mikate mfukare.
Subhanallah lazim. Nanyama. Zikazi wa harimwe meza. Zifini wa mnanguo mwema. Ye meza ila ifini wa ikazi wa ye nyama ila. Nemika teila. Ibali wa huja. Wanruwa unwe meza. Wambia mtu meisa. Ye dunia inupia. Dimna meza wala ujubo. Mtu meisa bana mwenzile fijo. Mwabanga mwanzo meza mje mle. Ye nzika miti. Nambulie mku ya fagi izu ya fagao. Mtanzi mbeza mshere. Nambulie mku bende ujuhu na mnezesha ula shidoka ukai. Wanruwewe narudazi. Dimna latabu mzima ula bae. Mtu meisa mbada ila bae. Dijuka ulisense enu. Mbada ila basi. Namtulie. Imeze bali wangetu bao. Iba misra ila wajaza. Hina mungu tuwa baha. Meza ta ila ngetu bao. Shamin tuwa minu kangeji utosha wala wala usu nilanzi. Wila atakena utosha di personi watotoranga wale. Fatu zenti ilu. Kaduka ulaji. Mtu meisa mba nga mjo hula nyo ntipia yenzi. So ntipia. Nani ujuza ya sange jojiri. Ni ujuza. Na miracle exception elingazi jojiri. Yewa. Na mnesami hini ziye yavo. Ili ni reponde uwa na 3 minutes wabaki. Harimu mna suala wa hemna polomiki ya juha jana. Wanu erdara sa tungambu funde ni rongowe. Na polomiki uo. Na tukanzan rongowe shangi obligatuari. Rongowe na zonro wa nihafirisha watungo ni parano erdarasa. Ni jibu mna suala uo. Ni hensi ye epizodi yo hata maudurjeru na no harimu epizodi numero 8. Rihensi ye mezaho hawaniba liwa. Yebanu Israela wa jaza. Mtumeisa himi ngu tu ambari mujuzanga zjoka ujiri. Mna meza mzima. Halombi ngu ningu zubo. Wanzo ya liseye banu Israela yonzipia. Yambawo suratul maida. Nde sura ya meza. Bofu. Na mkera dini ziye puwe yu yamo. Maudu rijirenge epizod numero 8. Mru ya do jireveya. Yebe meza ilange joka uhuwaike mkuija zevala. Do reve. Hau baba leni kate yonge joka uhuwa ipasuhe, do reve. Hau baba nunge joka uduwe njeza, do reve. Yenya mayo harima mna meza wanruongo joka ulaje, do reve. Yebenya mayo kenaka uduwe uhayenja wanru hanyoanyi, do reve. Ya unge juhenjeza harima meza, do reve. Uje udunge suiti maudu, do reve. Kwa ituani ya homo masihu, yebe meza yonge joka uendrendi hankuu. Ebu wana mikate nguwa jo henjeza. Nguwa jo uhuwa. Nguwa jo uva. Doju zisawe jirevea. Yeba episode numero 8 bufundi. Ngejoka hambaje. Reve ye suiti. Ngenje nikunike suiti maudu. Watukufu wa isilamu wa imani gani mnikone mna reponsi wa haraka. Usule suala la juu harangu jana. Wanruwa tukwe ni parabo fundi nganzo. Ubeza ujibu bangabo. Wanruwa erdarasa wa jimanao. Jau jau ngabu mwananyasi mbaba halidato wa video. Na jau na jau. Njakanza njibu le suala. Ilo lanja kanza ninji. Ukatamba mimi tinado parojibu. Wanru wa sirkala opozisyon. Ujesha inu suala la wanruwa erdarasa. La juu siziwa na erdarasa. Na wala zima ni reponde mna suala wa vitfe. Ili sonti pia rikaye makini, sonti pia riwone ze habari. Sha rahane janjia, ntumwa nesanize video tazila, shamsa mziwono, ntujorenga wakati mwinji, mjambo kana fundi harenge wakati mwinji. Dotokana rahane jazia man. Ili njo humnikane mna reponsi wakonge treze mporta, ini mruwa ikdara saishi mna reponsi uo, ngejurenga 2 minutes basi mna reponsi uo. Rahani jamnikane reponsi ya hile suala ilo. Na ima nanyasi mbaha lidi njo unikane reponsi yo. Wanru pia weshe mna reponsi. Nga mwanzo nitende. Sonti pia mjane takbir. Ukazila rahamba rezifanya. Rangu maudu mardi. Ngarjoka uzi ya ze aktivite za he erdarasa komori pia. Hata nouvel order. Mimi nejoka utowa usiku joko nira nifiza aktivite. Yabo pia ngarjoka uzi liani. Yewa rangu maudu. Rangu pia ngarjoka uzi zia. Mimi nejoka utowa usiku. Yewa, yewa nze Madagascar ze hazipia nga zizi yao. Mini wami amjodo fanya. Badie kangabo mruharimwe Ramadhani ni wansahanje ni watole fatiha za haja speciali za hawa. Walona swadaka ya haja speciali. Wajoka unika mimi. Yomjo juan renge ni nisaidie harimaze nongo zendi leo Madagascar. Shaze hazi za erderasa ngarjo zizi ya total. Rangu maudu. Alaf. Rangu maudu. Narezi yao ze kazi za erdara sa jimla. Yewa, jimla.
hamna muda deux semaines trois semaines et moi mi de jordin tangazo sukor joko de reprele jimla yewa ramambru raitso mambru wadoto wadona naze mambru hadisi njahara wadoto wadufanya sha irderesa garjouzia definitif harima periodi spécial rangu maud kabana kuna doisha déblocage wala déblocage wala déblocage harima muda mi de joka ujanambe ngaribu wauzi hazitsen Aizo tikandani yeshelezizi emnarungo. Aizo sabari ndini ritekeleza. Aizo haina risarumu ya mapesa ya timu 25,000 zentihuzinu. Ye vendredi. Ile mtu amba zengo shola na baba hadidi dino. Mwanzo ni timizemu na shola wali. Risarumu ya rungo za 25,000. Nga mjoje vendredi. Ni jeni zambe mapesa yao o mahala ya laya no wayatoa. Deze mambru watoe mapesa yao. Haizo haina mambru wa sawatanga walona mapesa. Watojo wahiwa participe leo jiska vendredi. Mapesa wa irdarasa karna uya renga. Hata mpaka do wakati jordi ribu wehaziza sate. Zabarindi. Aukamu tisanga riba yao zihazi za irdarasa hamuda. Yani muda. Ima representa irdarasa waundo vakansi hamuda. Waundo vakansi pia hamuda. Owalobu shini mima mjo dunga yehazi mimi nifanye mimi. E kamru njuko participe, uomru wanzo fatiha haja, ujona biabofu mwani na fatiha haja, mkune famil kanza haja, umwezo wa ramadhani unuuntole fatiha haja mina swadaka tainu, uomru niko mimi fatiha haja swadaka mimi, amrojwani rengeni participe, arumaze longoza angu za ulisa, watoto wafungu wawo. Ba! Shaze hazi za erdarat, arduzi zia hamna muda. O wakati njoko ujarizibu uwe hamuda, yemba nrongo ya mwando njoko tenderi fange, njoka mbia zemamburu ngaraniliso hazi, Basi zi hazi ya mwandarujo kufanya, ngarujo kaza wa msihiri wa Marseille, ngarujo wa ndiso msihiri wa. Yewa, yondi hazi ya mwando ekat irdarasanga rendiso hazi za nyumeni. Wakanga rizi ya uhamuda pia. Usukunjoka ordinambe, nouvelle ordre. Zemambru na zijuhe. Usukunjoka ordinitewe ordre. Uka zemambru na zijuhe. Yawo zemambru wakati njoka uzijusa zonti pia, yawo haina wanrule funvula hao ngarujoka ubaliwa, huenda Marseille u wakati huo, Ngarjure nga wadzadzi wa Marseille, ngwajo utinza magonzi, na wapihe mayele, Felix Sipiati, waparo wa baba wa Marseille, wajoro hamiyabumu wa baba speciali wa hema vamana wa humsihiri uwe ardhiyo, wajo wa kensi yavo, haina mamburi doba liye representa, ya bale mapesa je yavo, idobiti wa indirect usukuo, mamburu fulani wakahujaru humsihiri wa Marseille uwa wa uwa huwa komoni, nefumfuli jalahi erdarasa mamburu fulani. Mamburu fulani waja, wajabani. Ngarju paruwa baba hatu wa Marseille mwajuja wa Kelsi hortarimwa Felix Piat. Mwabatupi wa maelendo nrondro na ntibe na nyama. Ipishiwa ze mambru za he erdarasa zjoko balale funfu waje usikuo. Iko mido jotangaza. Yawe yode hazi ya mwando eka erdarasa nguwa repreneo ze hazi. Yode hazi ya mwando njotele nitangaze. Uka ze mambru. Gamlindua wana funfu fulani. Wakati njoka ujanitangaze. Eyundi. Allah wala mide ujua. Izo. Ya wakati yunga juhi ndabala, uwa baba waje, wanruani kwe dhamana, ima pesa ya ungardu ujua eze mamburu zijana ngavi, haina mamburu ya Marseille, eza Paris, eza Lyon, eza Bordeaux, ima pesa ungardu utoshabaliwa, no wazeye walungani hawa, wende wanikele shirika lijoka waha umsihiri, le shirika hilo ni antreprise yo ya ndise umsihiri. Ye makartasi, yotiza hatu za makartasi, wondu walona za autorizasyo wa baba wa Komori, Yes, e wababa wa Komori, ne organizasyo ya Komori, ondo wa niko autorizasyo ne serikali ya Faransa, walone mapapie, neze autorizasyo pia, shasisi, garendo ratowe riwanike, wabaliwe li harumwe ajas, yende ya liwa, umsihiri wandisiwa, sonti pia jeliziwane inshallah. Aizo, yonde marungo ya mwando joka uja ritowe. Ama sayinu nga mjo, buwatu kufu waheri, ukana ye vendredi, ngarjoka uja riwanu, njo ujibu le sulalamba baha lidaba, sayinu njo utimizi, raha rejawadhi ne maharibi, Yuwa mahadangroa liyo wajuko wazinaba hahaswa alualu Marseille hakuwa kuwa vinara kane mejilo karibu. Nijoutimu le suala ilu. Na suala mtiti ukana, ye vendredi. Da aborjoka utowe fatiha ya he, haina mambru ya participe o mwezi we. Ngarjo watole fatiha ye vendredi. Haukaye jeudi, ngarjoko karmwadu wa sonsi pia ban. Ye jeudi da duwe hatu. Ye vendredi, ngarjo urenga 20 minuti za kamil, retowe fatiha ya haina mambru ya participe ze swadaka za homwezi avril. Hawi ya participe zentuzinu za humo zwa Ramadhan. Ze mambru ya participe. Hizo ngarjo vumbu ya tena, haina mambru embendu wa rumia. Dejar sa rumia nungu za 25,000. Daura rumia. Ewa towa ndawabe mapesa, ngarjari zambia, wakasi una transparansi, si hamba, umahali. Ngabo 5,000 euro ya nikiwa wa anruashewa,
waburukana ngabotemi eroyanikiwa wala majimo lewe inutsa wanu wala wanikiwa katmili wala wa mama wala wa Henry tsa wanu wanikiwa makatmili tsa wanu wanu warongo wabanu wanikwa katmili error wanika katmili error tsa wanu ngom wanda wala wanda wala ma engineer wakofanya e plan ya homu ya hela pitali tsa inu tsa wanu sarwanika katmili error lewe tsa wanu ngwa behave video ukarsarwanika tsa wao wakaushukuria riwanika zila katmili lewe wanda wala wa hepla ya hela pitali ikawe kazi autorizasyon zisa zibulwa wajoka wa hela pitali wakawafanya ye plan rilive maturki wa terase wandu wakawafanya plata wanu waribeshe video wakaushukuria wasawa nikiwa ze katmil euro riwanika lewe katmil euro haizo tawa wanikiwa haizo iliri tujuenda hune ndo kana ya wanga wa katmil euro wanikiwa he ngabo na 5000 euro razibe kama Madagascar. Besemono ze video tsina wa hinzitie sheleba wakati usauja njo ujibu mna swala mtiti woi aizo watukufu Islam ribeha 5000 euro Madagascar ngarjoja rambi o watu ema pesa eze mambu ngarduzi vumbua aizo Diego Mono lewo watoto wafunguzi waona mahala mone mapesa itilo hapo Facebook na YouTube Diego Mono Mono nusube watoto mayatima plus ya 30 mayatima ngwa wahuliwa shahula wadufungua nusube ngabotana wanikiwa na huleni kwa hizo yaweka hizo waloni hizo zihisa mima mjodo angalia uwandu wajoka unambia kabufa minafatia haja ya hangu maksusu wawoda unjoka urenga yubas shaeze haza erdaras arduzi hamna muda shembe unjoka urenga na mbenga msaidi yo wanru wa fungu wa weka ihisa au mru masikinonzo ya fungu mbahin rutsi na ujoni para mru basi ujoka una wakabofu gamina haja hangu na minefami tuja antafati haja umwezo Ramadhani unu usha fatiha spesi ya anitifatiha wanru pia no fatiha ya mru nelenda hulai yonjo yon urenge sadaka yo kayongu ni komi imi awa mjo tsungomala na nzoni we awa yote erdarasa kena ujirewa na erdarasa uka wafayulua video no umru unzao kabufundi tikanda fatia ngu no wana hangu au tikanda fatia imrumba hangu gara ma problemu fatia maksusu uiritone harumwe darasa utifumbele zina sha uje uitowe bala wangu pia waboshele amina neze tumuzila wabe amina tumuzia wangu pia neze amina izo pia kabuli izo yon yon joka ukubali njoka uyandisa apartiri yake samdi ya fatia speciali bagi ya mru wanzo fatia haja shaka tunjaru mahazi za erdarasa yon yon joka ukubali ndageso daka iyo ni saidi wana nrongoze ntuzinu wangu wanzo wafungwe bahi erdarasa ngarizewo zihazi hamna muda aizo ilinjo waswili abotsari wonu zihazi izo inshallah sarifanya ze video izo msamzi wonu yema pesa ya rumilwa zantu zinu izo ngamjo mambiani eya landa hubi yema mburu ya liwa participe yema mburu ya landa hubi ngamjo fumbaze mamburu haina wanru watoe mapesa ya haizo haina mamburu ikaungwa wa namba hindua unjilia raha kwa ja participe ya woye limiti ndi vandredi ika kwa jawa hiwa participe leo jusika vandredi vandredi na mojoka ujaribe hefati ya haja ya heze mamburu izo pia riwashukurie, riwambedu wa ya hao mungwa wanikeza kheri inamina wa participe wansi pia riwatole ifatiha ya hao wansi pia wa kheri wa imani ye watu jowa hii ava hii vandredi ya we mamburu iyo wajoba kiwa linde haini mwezi rojoka ujusa ye erdarasa ya nyumeni randisi hazi za nyumeni haukana ea wadu ujama udubo fundi nga sina watoto ya mzadze ula mdikape ulo mzadze ula mdikape ulo nzuani risaribe hama pesa nzuani shaka jatimu wajoo ya renga maudu ngarilindao ikangabu wanru mamburu ya retare ngarilindao ilirjo watimizize mzadze ula ngabu wala ulona yese wanawa wade mbwankuu ngabu moto wala ulomwali mdikape ya ngarilindao nga sina mtsuna rubasi haukabwe zihazi ngarizia ula nguma udu sha walara wa prometewa wane ngarilindao urangali ikangabu mamburu ya retare maudu ilirjo wahirnike ima mdikape wala au rienjezizesha hula wala walobu shini wafungu wao au rinike ye mzadze wala wala wanarungu wao jiska jeudi vendredi hapo saa zizo pia ngarjoba ya zaza ze mambru no watso mambru haza erdara sangarjozi ya hamna muda inshallah hautimizi nga mjole suala linu kufundi adhani saija na mnisami himna inu minuti adhani saija shalini suala muhimu na mnisami le suala la he mwananyasi mbaba halidi uende mwananyasi le suala hafanya nai afanya erori ikawo yohambwa inacceptable. Wende mwana nyasi mbaba Khalidi shafanya erori inacceptable. Fundi, inu erori yambwao inacceptable. Jebo fundi, nga mrepet, inu erori inacceptable. Fundi, beza shendo wakati weja hisa, nga mdoni samihi, ye erori. Mwana nyasi mbaba Khalidi yaifanya,
inu erori wonde mwana nyasi wo mwanama me umjua so julagana nguhale wo mwanama sha ye erori inu inutsi erori ya mafit inu erori inacceptable zabarindrini namdaza mushie ili neleze babe titi dominuiti rjozia eshele banga bantu batsungoni para wenu zisa banga bantu wa nerve bantu batsungoni para wenu usale su alalino wa nerve zitwa njakanza ni suni rongowesha wa nerve ili batjo kamro erdara satsena hani para batjo kamro tsena erdara sani para nu zisale su alalino tsena ardanu zisa edeba yotsena aizo nga mwanzo ili ni jo uzia ye hadisi yo bwatukufu nga mjo ne samihi ili ye hadisi yo jo uzili hana yabo aya tsayinu na mwanzo mwishiliendro ukainu inacceptable inu hadisa mbo inacceptable mwanzo mwishe video inu inacceptable mimi nje shile video ya kaurongo au kama mimi kati shambrani vumbua mikadoisha video iyo mengo ni mweze ndongo zangu njaporisha karifula na kuvumbua njaporobwe video ya mndu nangali yewa mitsangali minga mina wandu maja sekre unike formasoka harongo aja uja ikangio na muhimu mimi shanika nozuzi sasa ikangio na rongo ya yirja da bon cause sema aja sekre ye objectif fukit ba objectif rongo fulani ni wona ka yo muhimu au tsu muhimu tila bas ye yo muhimu ya he fort ya fanishi dokan erdarasa yinu kabatsi mungu utoshinda ya izie au ya imenye serikali ya kamila ma ministry kwa jashinda yabogo mungu mndo wa erdarasa ikaba jiri mnangongo problemu yako na wananyuko wa erdarasa. Mwanzo ni hezema. Kijadidi mbabahani duhei haruma rezosesio. Unikema dui mfu iliwa reme erdarasa. Iyo error inacceptable. Error inacceptable. Zabarindri ni? Kujastakiki. Ikauka na problemu yako na wananyuko wa erdarasa. Kamje shilia na nongo. Kejabidi uheye vanu, Facebook, harimwe dunia, ikawana demadu yiwi. Ikandemadu yiwi, shawewe, mwananyasi rijula na urangu halu, kawede mwananyasi erdarasa, ranza na wosonti pia, kejabidi uheye harimwa rezo sosyo. Nemportu kuwa kejabidi uheye harimwa rezo sosyo, unike madu yimfu, harimwa erdarasa. Monsi, iyo akti erori graf, waifanya. Numero 2, fundi harongo wanayi, wandu watungoni para fundi hurongo wanayi, nja rongo wanayi hata. Nja kwize mbaba Khalidi, mwananyasi uka hafanya nayo, nja mfumbu wa nja mwakwize. Fundi harongo wanja rongo wanayi, rishili yana, ukana zekarti pianga zifanyi wao ohaviva, mbaba Khalidi yende ya mwangarie, wafanyezi hazi wadzima. Izo rishili yana pia. Ivideo tainibano mbaba Khalidi, mwananyasi tsoi. Mbze. Wede mwana mbaba Khalidi. Gaweda wena mwananyasi viva. Unikubalia uangarie mwananyuko mfanyeze hazi mwadzini. Inu ava ya dwesemeni. Mwanama mbaba Khalidi. Wono. Wende uangarie mwananyasi viva. Tihwambia hukubali. Mida mina huambia. Ukana kartu hanza wanruwa vurani. Ze karti zinu ngazifanyi wawo. Hanrongo nzima. Rinika hazi turam na Jojo Marseille. Wadorenge magari ya hatu erdarasa wa ya biho mahala. Hainu sukunga ronawze video. Warenge magari wa ya unjili ya mahala erdarasa. Neze materializa hatu za erdarasa. Ilie mapesa dunji ya ogarimwaze karti. Riyavege rendera libe izinruizweze de komori. Riwafikiana. Sonti pi erdarasa riwafikiana. Ie mapesa dunji ya rumwaze karti. Ngaranzori wa hizize kontineri ya hatu basi. Minja paronji ya mapesa wataveru. Auka erdarasa si ufanya hazi zinruaji za usaidia mayatima na zireo. Yoke tunjia, inu hazi ya materieli. Rishili ya nesuanzi pia. Riwafikia na mzee jimba, haunjilio wanru walio, wafanyeze karti. Vahetu ramu, haunjilio wanru, wahunjiliane wafanyeze nrongo mkana baraka. Vahohu kubali, tihwambia, ukaenda wangaremwa na nyuhu viva. Mfanyeze karti wadzima, mrejustreze nrongo pia zikai wadzima. Hukubali, unere video wanga sina 10 jours, 2 semaines. Unambia tsami nga mida mina viva. Tsaina video ndi wanere ya mbahari. Nga mida mina viva, ngarifanywe hazi wadzima. Vangumi imi tijaba anuarimwe darasa tsamba. Haina karti jofanyi wani wanru wanruaji. Chotinde machine ilona viva, yo karti ya nrabo. Haukawe huni kubali ya wewe. Ata unere video katsami nga mida mina viva, ngarifanywe hazi wadzima. Wede wanere ya mkani baraka.
Kabatimura nerechwa tsinda udwa nere video katsikubani. Ngare ndorake vadzima rifanyeze karti. Uwano Marseille uwano yikongwa unjili yawo wandro wananya situra muna jojo. Uwano Lyon zejibango unjila wandro. Uwano Nice ndekeli hiyo hato wano Komori wabeha Faransa zifanywa bahano vadzima. Hato wano Nice ngo unaze karti za Gash, mwalimu Gash isefanywa Faransa. Abderema nifanyu, haukakari na ubulia wake wanruanruanja wanufanya mala huenji. Haukawo msajaji. Ikahini mruwa erdara sangwa nzwa fanyelari, wala fainda hubila, ngefanyo wanzima. Memu maore, nga wabahanu zijoka hudu zitolu au. Shobu hanu ya mjoka mwambia ni maudu, shambungu ngondwa watu wale foto, yuho rude commerce maore, mrungu ngondwa watu wale foto. Banda hawa iwe wa harimweza ordinatori zilo Faransa razigula zilo na viva vahea aksepte hatiaze kodi ngezi tuolua zila karti maore mruani kiwa. Hata la rinyonde keli haukema shini nifanya hawa. Ya wahu ni kubalia. Ukangondu wake wene mwananyu. Vahea wanuturamu waluenda zembiyo wa urenge magarewa ya unjilia. Walu unjilia mumkana baraka. Walu unjila zima treli riwa nikaizu. Walu tsaho wanruwa unjila. Vanyunyi mwende mwakenti mdufanya zila karti. Banguti jatsa mbazi la nyinyi mwanambia. Eyabo tirongwa nenda. Eyabo takwize mrundai. Tirongwa zila nyinyi mwanambia mwanerevi doka tsaame nga midamina viva wangarifanya zilo. Banguti amba ejo fanya karti mbala hunru waji yu karina hirenga. Haukakuna bokanga wenda wena ewa zimu mkanubaraka. Yabo, ekahuendeka mjaishiliana, mfurana, wamba banaba habu fundi ntina ujuwani baki hunu, shamreje imi mine nina lufanya hula miche, alafuweza uaksepte, amdufanya harimuweza ordinatori ni mbeshe ya aksepte, nidoto waze karti hunu, harimuweze mashini nilo nizo, neni kawaru batina ushida nilo juha, nenda hula. Hawo ririshiliana, abasa madama za ordinatori nga mina hunu, shamjo mbeshe ya gamino wanu wajua ni wone, ikaunga wove, ikaunga utranti, wasawa nambia, nga ni mbeshe yo hula ya registra harimuwe mashini, ilari ya wafikia na zenongo pia ya aksepte hula ya registra zenongo pia rijue, ngeni mini zitowe ni niko wangro tina ushinda nende. Hawo tsende hula tina ushinda. Hawo rende hula. Yosu ala yabidi unambie. Yeti rongo ya waha Facebook ufunda rongo anayi. Yeda imina rongo anayi. Ukandini mwanambie. Ukamwishili yana unire video. Yefunda rongo anayi dasi. Yefunda rongo anayi dasi. Ikawende kujeshila ni wana nyuho. Ibidi unambie ukabofu. Tsende hula turamuri furana. Hawo tsende hula mdobiri furana tina ushinda mdoba kihula. Rongo yonyako. Tsuparanja uparisa. Shaiyo tsunungu ya wa Facebook. Nga arjo uto wa dosye na ja. Ezin dosye das. Irdarasa kapte paroka na dosye. Ni lur ni peti. Ni lur ni peti. Irdarasa kapte paroka na dosye. Irdarasa kardoka na madosye. Wala se kardoka wa harna madosye. Ayiso yyo eweri. Weifanya nku. Ebedi utahe tauba. Utahe sama. Hauka fitna linudiru. Mtume handa fitna lilala. Haina mri ajusa fitna mguye humlaani. Ayiso linu fitna. Yabo mimi njarongwa na ya uka minja kwize wewe ndani mwanibesha video kanga ni wadzima. Iwe ndo wanire video nga sina dijura nzo wanira hiyo. Pangu tijari mwenda rasa tamba zile wana mbiyo mkani baraka. He ni karti jofa nga hundu waji tso tinde mashini ya viva. Tenati zirepete bani kwa mjoto ushaidi. Na mbaba halidi ujenda angare mwananya viva walwezi fanya tizamba wanari mwenda rasa. Yabo tse ya kwize mruda. Na izo ndani mwanambi ya wanyi mwafikia na mwanambi. Ile mapesa joka ujabo ili ni juenga uralinga minjaba mtsao ene ili relieveze materiel relieve magari ili ze numero ni registre mnambiye ukangasina ndwanga ili ni jwe list riloni wafanya ze carte ili ze ndongozi ke wadzima wala tsike hula wala ka hula ukaba umsajaji ikamwe utura mungu fanya huni bahewe yafanya huni pari wafanya huni riwafike no kana mke wadzima ze ndongo pia sike bani wadzima ba ndongo yonya yabo minsuo na ukaididi uheha rimatele. Uje unike madui mfu. Wadambe erdarasangu wa manao. Erdarasangu wa vura nao. Fundiji bibla rongo wanai. Ngabo tijide. Saizo. Tikanze na mbiyo wangu. Wadungo ni paranzi jana. Bofu yestu ya soinu iregle tijije. Parema na nyuho. Banga bo dwesye luru. Watujotolo dwesye luru. Sina upari. Ni ujili waneze dwesye luru. Sina upara mimi fundiji bibla. Inu erweri eksepsione. Inu erweri dangere. Sina humpara mimi. Njambe kani para tina ujusa. Mjo ujusa. Shami mini mpara. Itulefikiri kabonga bo dosye. Nga mi mharana dosye. Kabata ata dosye harumwe erdarasa. Erdarasa. Yinu. Deshwa kabata ata mwanamime harumwe erdarasa. Owanawashe wawo. Izo tizambe mi uzambe. Owadzadze ne makoko.
wanudu wabale eridarasa ranzomu wandu atomuiso. Memu kabati hata mwaname mzima. Eridarasa keno parozia, keno paromenyeha. Memu kabati hata mwaname mzima. I'm repetitive. Memu kabati hata mwaname mzima. Pia eridarasa do wadzaji. Wande makoko do warwai eridarasa. Wanudu wadzaji do wanashua hatu. Yomi nyinga mrekonesa. Mimi Jibrilu ndabu shidatifa. Wanudu wadzaji hatu do warwai eridarasa. Wansi wanaume. Wansi wababa, wanudo wazaza hatu, wande makoko hatu, duwaro ya erdarasa. Aizo, ya wami nukapara watu jokadu, bahinti na upara mimi. Zabariti, mujibwa nezeluru, nazijezeluru. Au kantu wana barongo joko shinda izie erdarasa, au imenye erdarasa. Wanudo wazaza hatu, duwafanga huo, wanumugude wanike imani naja. Aizo, ya wema nalaka ujibu mna suala huo, ikamdu mroji njajwa jibu, tabati na upara jibu sirikali, tabati na upara jibu opozisyo, tina upara jibu warush, linu, iko bidina mbe, we mwana nyasi mbabahali, we ni mwana nyasi. We mwana rangu hali, ralelesha wazima, rijula nao, rangu moroni, rijula nao, rangu hiyo. Kabata tambanongo unjoka uwa mathala ni njoka uka muharama, siwa nanya rangu hali. Ya weza ni heza usiu, deze rongo za erdarasa zandani, hoja uhimearu mwa Facebook, utowe rongo hoja u, na uwa wende wanere video wanu wabanga wenda wende mwana nyuhu vivanga mfanya, alafurdu heye, wambe fundi hana kwize labani mende uzifanyo hunu na wuhune ravido wano habanga wende mwana nyuhu vivanga mfanyo wangu tiranga zila wanambia video tain titangaza mkana baraka ea wotifanyo kwa tipibile zila wanambia tipibile zila wanambia mwa kuna baraka ya weka kwende kujeshia ni mwana nyuhu bidi unambia tuparanja uparisa yu hati mwana mshu wangu mbaba mzima mzadenzima yu ufanya inseme nyeka ni parisa yu timaja weka mbrani baraka jadi parisa. Yodi erdarasa pia tanga waro kwanza wanibe mapesa huko ni Paris. Abo yoti majabu ka shahau paraka je Paris. Yoti majabu ala tibiza. Ngabu wandu wa kwauni kama pesa, kodi mapesa wanzua nike yo, wa ufanya inseme ni de semaine takatuni Paris. Ate mapesa yo rejezi wazo. Yawa uzisa bo jambi. Ngabu wandu wa kwauni besha mapesa mimi, hata wohenda ta wa paroho postu, ukanzurege mapesa na bale mruhani parata katuni Paris. Yangu na mruni kama pesa tu ni Paris. Imwana mshu wangu bebe mzimzimzimzim. Ya ujua ni para inseme na takatu ni Paris. Mkongu joka kami wakipe mila nago ziji. Haizu, ya weka mbra ni para kanya ni Paris. Abo yeti purefu kamura he Facebook. Mriaji ya vumbu eridaras. Ikade madu yiwi, shama na nyasi, ulo wadzima nasi, yo erori inacceptable. Yoti erori ijo kubalihana, wake mruwa sate na eridarasa mbengu fanyirongo wa madisu. Ya weka njakana reajise, ya wenge joka msajaji. Hawaida mungu tojo huja, hafura na manana juhayi mabeni mru erdarasa. No, no, inacceptable. Erdarasa wando wazati. Erdarasa inu ya huwa nashu hatu. Sindasi sisi wanaume. I'm repeat, erdarasa inu ya huwa zazi hatu. Inu ya huwa nashu hatu. Wando waro ya erdarasa inu. Si wanaume, singasi orje. Hata mimi fundi, mingami orje. Mingami orje mimi, si wanaume gasi orje. Kabati mdo shindaya, ziyo wa zazi hatu za njima zao. Aizo, ya waka ina ukiriwa je mru. Kami erdarasa, mjimu hizi nrongo wa mpibliki, mnikema adui fitna, na yon rongo ya semplu, ayuzonga mziyo, wanonga mjimu ni samihi, nja hausiu, wala nja nerivasha, yinu akti inacceptable, kena ukiri, mrudasi, mwananyasi, rumanzao, ya ranzao, ya italifiari na mwananya, ya kakaje shilana ni mwananya viva, au kaje shilana ni mwananya turam, au kaje shilana ni mwananya mzejimba, wende hula kena ushindake hule ni wakati, yuti rongo ya uhaba numria bendi. Yitunungu ya uhewa Facebook, yonungu ya uregele bafunuka, nitina ushidanja iho, amjobaki hunu mdofanya zila karti, shaze kaka mwanzo mdofali darma ya mashiniyo, amjombeshe yani, wakonga nina ordinatori pia, mubeshe yo, wanuwaje wani wanangwa wasanga, udwe sabano, sati wafanyila ze karti, shanga mubeshe yu, accepte iho, ilini watole hunu, nitina ushidanja, yonungu nyangu, mwishiliani rungu nyangu, mwambie fundi normaluka, mimi, nitina ushidanja nduenda hula, shaba hamti shanje iti, shaka mjenambia kamu shanje iti, kujenambia kamu sawureja wechi, shahune ra video kaganyi wadzimanga mfanya. Wanguti tangaze zo mwanami. Funda rongo wana. Funda na kuisi. Ya wadasi. Nanyide ni mwanambe na mbibu watukufu. Kaisu na mkerati. Na mkerati watukufu. Karina ukubali nrungo za msajaja kili. Sintija. Usilamuti nja watukufu. Yo error. Manzota esama roha mungu. Aka yo error. Yo error nku. Yo error ntiti. Yo error nku. Mtume amba. Alfitna tunaima. Laana Allahuma na ikada. Aizo. Ilo fitna ku zero. Erdarasa karina ukubali wa kemungu wano ya retine fitna. Karina ukubali msajaja. Aizo. Yo error nku biduta isamaho ga Mungu au ka emana na tangaza da we mwanone soka gani wadzimu bango tsambabo kabati mala hundo wa dufa sheka kamtsima dzima ndati wamba ngiyo mahudzi tjambanga bo mbaba hali o mwanone emana ye premier jour na tangaza ni mero mbaba hali de basbalit na tangaza na FIFA namba na mwapare wa ile ni mri afanya ndongo mashahidi tsaba premier jour
yemana na jatwe zimfuwa na mahala kudzimaza barindu na mokarisari kadisiri shiliana mnibeshe video kadi zomu wafiki ananganyi wadzima zanongo pia darumwe mashini hatu nganyi wadzima shosu kwa ndani tituwa nimeru dili wani watukufu sabamri apari mbadidi uli iwasapari huli sabamri emri afanyi kudzima tizamba mwadoni shabu mwaja namba na mshilianeze nongo zike wadzima yemashini kenzima ilize nongo zike anregle wambese upo kukubali unere video tami soi gaweda wena viva namida mina viva sari shida na zenongo rafanyo wadzima wangu tija titangazi eni jofanyi wakarati hunroaji tuatida hunu kena ukubali ya wati rongo wana iji mwaka namba watukufu ritidoni kema adui mvu haruko za batani ritihe Facebook rinikema adui mvu watukufu reka mbaba Halid reka mbaba Bud reka Khadija reka Rukia reka Ndobi na rikera adibu watukufu rijo kama ninu dini manungaru wanona madui watu hanze dini ritirenge armu rinikema adui ritirenge armu rinikema adui manunga so wakati ya madu wakati wa hema sohaba wakawana na Abu Jahal ya bo sohaba nguja kaurenga ye pufwa ya nika Abu Jahal na Abu Lahabi warireme alafu ridaze nuka nudaza yo error inacceptable irdarasa ikawu kama njeshiliana na mwishiliane hondani bofu balari vura na hula nukonya kama nambiezo mavura shanti ya Facebook na rongo za kedi wonga mjuni kema adui mvu haruko za batali. Nyesi muna rinikeza khara, rinikeza baraka mdoni sami. Ikati reajise, imananga mwanu watungoni ra mesaji, bofundi, bofundi. Ya wosa tumambiani, watika mrujoni yuzisali suale leo tena. Ini mwenza kile hasa ili wakana, iyo ika obligato njarongo wanai. Banga mwanu watungoni para, wa hausi, wala urungwa, njarongo wanai. Ye video tainu timone sana, ukawondo watungoni ra wawo wawo. Babahali di daena mwananya si viva, ngo wadzima. Wamba mwafanyoze karti wadzima. Tijastanga zazila wahamu. Ya bubu wanitukufa kwa tirungu wanda ijite. Kamkaradhibu watukufa. Ya bunge mtuwe ya mwananyasi ya juka hafanya nae. Ika ifikre ijana. Ya urungu wanro zinji. Shainu urungu wanai tena ijana. Ya bota asama haba yu irweri ya jiri. Mwanadamu ndi ukoseyo. Kulu bani adama khata. Haini mwanadamu ndi ukoseyo. Wakheru lukatwa ina tawabin. Nekairi wa ukoseya ndi ya tsa hasamaha. Mnyezi mungu ya msamihi. Yuri ramandi yu mnyezi mungu ajeleti jiri. Haukake tubili. Mrafurani na mwananya bafuni. Mriahe Facebook yambe irdarasa irdarasa ikande madui irdarasa sikarduka na haja towaza zoto zirant shekanda siwasi ili mzadzi nguju nerve yewe imrunda siwa ihautsindasi yewe ngwambu abo wazadzatu kwacho nerve homa da hod haizo kartwanza wanji fitna wa sallallahu wa sallama ala habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رب ميزم غوانرو وكاي كونيو نزيما وكاي واتزيما يرورينو يتيرجاي تسنا يرورينو يتيرجاي نانو وانانيا سوي شيليان اكانغو نمنا نرونغو وفورانا وانبيو كاما مانزو نيدوكا هون نزيفانيا شريشيليانا هولا وكارشيليانا شاتي نونغو زوكا مجي مبروفوك نرونغو زباتان يما دوي واتورا مونغو yema Abu Jahal bokuwa komorega ma Abu Jahal haini za motoka ngabwa komori ma Abu Jahal ngabwa ma Abu Lahab yarumo wa komori yabo profite wa rengezila rongo ze Abu Jahal za shikomori ne za Abu Lahab za shikomori ne ze Firauna za shikomori ne ze Hamana za shikomori wa ujibwa nizo wa shamna rongo watu na Abu Jahal haya wona Abu Lahab haya wona Firauna haya wona Hamana zo ujibwa hizo mrati jireme bali ho menduni hajo jire mabali wae, hanike aduye bali ya mreme. Nyesi mguna rinikeza akhira, rinikeza baraka na mashamema. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala nabina Muhammadi wa ala alihi wa sahibu wa salam. Garjona na maudu wa magharibi saija na mnisami huwa katusa uja mungu anzo wafungue. Shamtidi wazo mahala razia. Bofu, nda ila meza. Ye meza ibaliesha hula ilombi mgune malaika wabali angeja. Mna meza mtiti, yebanu isra ila pia mwali ndo wale meza ila. Ye ngwajoka ulaje mna meza mtiti na mikate mfukare na mdoreve ye meza ingejoka uhua yende shahula yende mikate uwandwa loba langu wajoka ufanyaje ingejoka uliwaje izo ngarduzi joka rumu episode numero 8 maudu na mreve switi wa sallallahu wa sallama ala habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin
mfungu wa mwema wakhiri na mlo wakhiri na marziki mema walhamdulillahi rabbil alamin.